tupange masomo ya watoto wetu na tupange vile ya kuzalisha chakula. Ama mnataka tuendelee na maandamano tupiganishe watu kwa Kenya? Nyinyi ni watu wa kupanga maandamano? Mimi nimewaambia hao watu wa kupanga maandamano wawache mchezo. Nimewaambia wawache mchezo. Kama wanataka maandamano, kwanza warudishe watoto wao wamewapeleka kule bunge ya East Africa. Na waweke bibi zao na watoto wao mbele ya maandamano. Wasitumie watoto na familia ya watu wengine kufanya maandamano na watoto wao wako nyumbani. Hiyo ni upuzi. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize, sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya amani. Kila mmoja wetu hapa anataka nafasi ya kujisimamia, kufanya biashara yake, kuendesha kilimo yake, tufanye mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu. Mimi nimewaambia hawa ndugu zangu, wacheni mambo ya maandamano ya vita. Munaharibu mali ya watu, munaharibu biashara ya watu, munapiganisha wananchi. Damu inamwagika katika taifa letu la Kenya yenye haina maana. Hawa wananchi tulienda kwa uchaguzi na hawa wananchi walimaliza uchaguzi. Mulimaliza ama kuna yenye imebaki? Si mulienda mkapiga kura? Kuna yenye mulibakisha ati mutapiga siku ingine? Filipiga ikaisha? Na kama mtu wako na anajisikia, si 2027 niko hapa mbele? Si wakuje tena tuwanyoroshe mara moja kabisa ya mwisho? Ama mnasemaje Vihiga? Ama mnasemaje ndugu zangu? Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga. Nyinyi ni watu wa maandamano ama maendeleo? Hebu nione watu wa maendeleo hapa, nione watu wa maendeleo. Wananchi wanataka tupange maendeleo jameni. Tunataka tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nataka niwaambie, lakini nyinyi watu wa Vihiga mko na maneno. Unajua ile hustler fund? Si niliwaambia iko hustler fund. Sasa unajua watu wangapi Vihiga wako wamebeba pesa ya hustler fund? Watu 1178. Na mimi naona nyinyi mko hapa. Na kuna wengine hawajalipa. Mimi naona ati mumelipa? Bado. Lakini wacha niwaambie story. Kwa wale watu wote wamechukua pesa ya hustler fund, 70%, mimi nawashukuru, 70% wamelipa. Mimi nasema pongezi. Wale 30% tutaongea hapo mbele. Hamwezi kunihepa. Mimi nitawapangia hapo mbele. Sawa. Lakini sikizeni. Sawa sawa. Sasa niko na awamu ya pili. Nimewapangia tena. Kama nyinyi mko group, hawa kina mama, si ndio? Wale kina mama mko hapa sokoni, unganeni wa mama 10. Mimi tutawapatia kati ya 1,020 na 1,200. Nyinyi watu wa boda boda, unganeni watu 10. Tutawapatia kati ya shilingi 1,020 na 1,200. Nyinyi msukume gurudumu yenu, mfanye biashara yenu, na mkilipa mnaongezewa mpaka itafika shilingi 1,000,000 mkitaka. Lakini ukiepa na shilingi 500, adhara ni yako. Ama namna gani? Sijui kama naelewana. Unajua sasa wewe ukihepa na 500 utakosa 1,020. Sasa hiyo ni mpango mzuri kweli? So unaona hapo umeanguka mtihani. Ulipelipe hiyo 500 ndio ungoje hata ifike 1,020 ndio upange vizuri. Lakini ukihepa na 500 wewe ni mtu bure tu. Ama namna gani? So watu wa Vihiga, mimi sitaki kusema sana. Mimi nimefurahi sana kufika hapa nyumbani. Na mimi nataka niwaulize jameni, tuungane. Tafadhali na waomba wa Kenya wote. Uchaguzi tumemaliza, sasa tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kupiganisha wa Kenya. Hakuna haja ya kulete fujo, hakuna haja ya kuharibu mali, hakuna haja ya kupoteza maisha ya wananchi wetu. Ile ya muhimu ni tupange vile ajira itapatikana, vile tutazalisha chakula ya kutosha, vile kila mtu atafanya biashara yake, na vile tutapeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawapenda sana. Mnanielewa? Hapa tuko na viongozi. Wacha niite, kuna kijana anaitwa Kemani Ichung'wah.